Tuende pamoja na Dr. Riziki Mkalimalela. Katika kufahamu namna nguvu na ukuu wa Mwafrika ulivyoanguka na jinsi ya kurudisha. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wazungu walipokuja Afrika walishangazwa sana na nguvu kubwa walioikuta. Kwanza walikutana nchi yenye mijitu haswa miraba minne. Ukikutana na jimama lilikuwa jimama hasa na ukikutana na jibaba lilikuwa jibaba haswa. Taipu za kina Goliati. Wazungu walijiona panzi mbele ya mijitu hiyo. Lakini walistajabishwa na ustaarabu mkubwa waliokuta Afrika. Teknolojia ya kufua vyuma, kupaa angani kwa ungo, kuongea na Mungu kupitia mizimu na kushuhudia miujiza mikubwa ikitokea. Tiba zote mpaka za mifupa iliyovunjika iliwaacha hoi wazungu. Wakaanza kujifunza mdogo mdogo, wakaijua siri, wakatugeuka. Wakatupiga na kutuibia kila kitu, kuanzia watu, teknolojia mpaka rasilimali. Ukarimu wetu ukatuponza, mgeni tuliompokea akageuka adui na muuaji. Wageni wakaondoka na vijana wenye nguvu zaidi ya milioni 100, na kisha kwenda kuwauza utumwani kama bidhaa. Utu wa Mwafrika ukadhalilishwa. Mwafrika akawekwa fungu moja na mizigo. Wakatumikishwa kwao bila malipo, kuanzia viwandani, majumbani mpaka mitaani mpaka majeshini. Hiyo haikutosha. Waliondoka mpaka na mafuvu ya Waafrika waliokuwa na nguvu za ziada. Zaidi ya mafuvu 2500 yaliondoka. Ingawa Waswahili tunajua fuvu la chifu mkuu watu. Dr. Riziki Mkalimalela anakuambia fuvu la binadamu lina nguvu kubwa ya asili. Lina connection na Mungu. Fuvu limebeba nguvu ya kufanya chochote. Soma mada za chakras. Utamwelewa vizuri Dr. Riziki Mkalimalela. Chakras inapatikana Google, angalia leo ushangae. Ukimwambia Mswahili huu mwili wa binadamu ni dili sana, atakwambia ni ushirikina. Unajua, ukikosa maarifa, kila kitu chenye mtizamo zaidi uelewa wako utaona uchawi tu. Hii ni hatari sana. Hebu jiulize kwa mfano, mama anayenyonyesha akiacha mtoto nyumbani halafu maziwa yake yanauma, unajua na maana gani? Maana yake kule nyumbani mtoto analia. Unao Mswahili atasema ni uchawi. Haya, nguo ambayo marehemu alikufa amevaa ni dawa ya kuzuia mvua. Ichukue weka juu ya paa la nyumba uone. Mvua hainyeshi. Siri hizi ziko nyingi. Wazungu walijifunza zote kutoka kwa mababu zetu, wakatugeuka. Na kisha kutufundisha huu ni ushirikina. Wao wanazitumia kuushangaza ulimwengu. Dr. Riziki Mkalimalela anakuambia watu milioni 100, tena vijana wenye nguvu na akili. Kupelekwa utumwani ilikuwa ni chanzo cha kuanguka kwa ukuu wa Mwafrika. Afrika kila kitu kilisimama, maana walibaki wazee, magoigoi, wanawake na vikongwe na wehu. Wazee wakakosa mtu wa kumrithisha teknolojia ya tiba. Ufundi na mila wakafa navyo. Ule uvumbuzi wa moto, karatasi, kufua chuma, kilimo, ufugaji, tiba na ujenzi vikakosa mwendelezo. Afrika tukaingia kwenye Dark Age. Hata hizi rangi zetu sio zenyewe. Mwafrika halisi yalikuwa mweusi kama mkaa na alipendeza. Haya majamaa yalivyokuja yalianza kuwafakamia binti zetu, maana yalikuja bila wake. Yakabaka we, tukaanza kuzaliwa watu wenye rangi mchanganyiko.
nchi ya watu weusi kama mkaa ikaanza kushuhudia watu wenye rangi rangi bwana. Rangi nyeupe ikatukuzwa na kuabudiwa, na rangi nyeusi ikafananishwa na shetani. Mpaka leo kule Usukumani mahali ya mtu mweupe ni kubwa kuliko mweusi. Sasa ni mashindano. Wanaume kwa wanawake wanashindana kujichubua ili tu waonekane wazungu bandia. Uzungu ndio habari ya mjini. Dr. Riziki Mkalimalela anasema huu ni uchizi kabisa. Hata demu mweupe anahiti sana kuliko mweusi. Unasikia oya? Aisee, ni minasa kitu chupe. Yani hapa tulipigwa wazee. Hiyo haitoshi, wakati wa vita ya pili ya dunia wakachukua vijana wetu kwenda kupigana vita bila ridhaa yao. Walipelekwa zaidi ya milioni 15, wakarudi milioni 13 na laki 5 tu. Ukuu wa Mwafrika ukaendelea kufa. Vijana walisagwa kama mifugo kwenda kuikomboa Uingereza dhidi ya Adolf Hitler na Mussolini. Vijana wakampoteza Hitler. Wakarudi nyumbani Afrika ni malofa. Mzee mmoja alipigana vita ya pili ya dunia anasema yeye alichoambulia ni kula nyama za watu huko vitani na kurudi kulalia kitanda cha kamba kijijini kwake. Anasema huko vitani maiti zilichunwa ngozi na kubanikwa kisha kuliwa kama chakula. Huku mapigano yakiendelea. Ila wazungu bwana, wao kwa wao wakigombana wanaita vita ya dunia. Sisi tukigombana wanaita civil war. Yani wanatubagua mpaka kwenye ugomvi. Mpaka hapa nadhani unamwelewa Dr. Riziki Mkalimalela kuhusu anguko la ukuu wa Afrika. Kwa hiyo hawa jamaa zenu waliiba madini, wanyama, pembe, wadudu, mafuta na magogo. Wanaendelea kuiba mpaka leo na kutulipa silaha tuwane. Sasa hivi kwa silaha za mzungu tunauana sisi kwa sisi. Mtu mwenye chuma cha mzungu anajiona wa thamani kuliko mtu mwenye mkuki. Jamaa walituibia mpaka mijusi na vyura wakapelekwa kwao. Kwani uongo? Wale mijusi wetu mikubwa yani dinosaurs waliporwa pale Kilwa wanatengeneza pesa sana kule Ujerumani. Tangu mwaka 1937. Kuna nini ndani ile mijusi? Mule waliona nguvu ya Kiafrika. Leo hii Kilwa imepoa, ni baridi na wakati ilikuwa jiji la dunia. Kilwa ilikuwa mpaka na sarafu yake. Kilwa ilikuwa kona ya dunia dadek. Hivi unajua obeliski au sheken? Hii ni minara ilikuwa kichongwa kutokana na miamba. Jiwe maalum yenye nguvu kubwa ya kimungu kutoka Misri. Ilitumika kama antena ya kumfikia Mungu kiraisi. Hii nayo iliibwa. Mmoja uko Istanbul, mwingine mbele ya jengo la serikali Washington DC. Mwingine uko pale mto Thames London mbele ya jengo la bunge. Mwingine uko jijini Paris na mwingine Vatican City. Katikati ya St. Peter's Basilica Square. Google utaona minara hiyo. Kwa kweli walituharibia tamaduni zetu, majina yetu, dawa zetu za asili na nguvu zetu za jadi, uchawi wetu pia. Mungu wetu tunamuona kama vile ni mali yao. Zamani hatukuwa na hospitali, mitishamba ilimaliza kila kitu. Hatukuwa na polisi na jamii ilikuwa na adabu sana. Maana mwizi alishughulikiwa na walinzi wa jamii kimya kimya. Ukiingia kuiba kwenye shamba la mtu ulikosa njia ya kutokea. Ulizunguka we shambani mpaka wanakukuta humo. Hii dawa sijui ziko wapi, nikiipata mtakoma. Ila Dr. Riziki Mkalimalela anasema najua zilipo. Mcheki mmaliza game. Wanaume walioa wake wengi na wote walipendana. Tukaambiwa wake wengi ni dhambi. Leo tumejificha kwenye kichaka cha mke mmoja na michepuko kibao.
Huu sio ujanja, huu ni mradi wa kupiana magonjwa na kutiana umaskini ni mkakati. Tunatumia nguvu nyingi kutafuta ngono na kupoteza fokasi ya kufanya makubwa. Nguvu inayotumika kutafuta ngono ni kubwa sana. Mtu yuko tayari kuuza kila alichonacho ili tu apate ngono. Sasa ukiwa na wake wako watano utaepuka mengi. Lakini pia akili na nguvu ya kusaka ngono mitaani utaielekeza katika maendeleo na matokeo utayaona. Gonga cheers kwa Dr. Riziki Mkalimalela, kisha ongeza mke mwingine upunguze kununua ngono. Lakini pia Dr. Riziki Mkalimalela anasema sehemu nyingine walikutumaliza hawa jamaa ni kutubatiza kwa majina mapya. Tukaacha majina yetu ya asili na kupokea majina yao ya bila kujua maana na historia yake. Jina ni utambulisho. Ukipoteza jina, umepoteza utambulisho wako. Umepoteza nguvu zako. Ndio maana walitumia nguvu nyingi kutubatiza. Angalia ile sinema ya Kunta Kinte. Mtu anatandikwa viboko aitwe Toby. Unadhani ni kitu kidogo? Leo tunaitana majina ya kizungu kama fashion bila kujua chanzo ni nini. Siku hizi kila mtoto wa kike anayezaliwa anaitwa Angel, Latifa, Messi na wa kiume Ikram, John na kadhalika. Hii ni hatari kubwa. Halafu walivyoona wametumaliza kabisa wakaanza kutuita nyani. Kwamba tulitokana na nyani tukajiona binadamu wa daraja la chini kabisa wakati sisi ni watu sawa na wao. Wametudhalilisha kwamba tumetokana na nyani na sisi tumekubali. Nyani hawezi kuabudu Mungu. Hiyo ya unyani haikutosha. Wakatugawa na kutuletea makabila. Walijua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Walitugawa bila kujali koo tulizokuwa nazo. Watu wenye koo moja, uzao mmoja, ndugu, wakatenganishwa kwa mipaka. Ukivuka mpaka kwenda kusalimia ndugu zako unaitwa mhamiaji haramu. Wajaluo wa Kenya, Uganda na Tanzania walikuwa ndugu, leo hii ni maadui. Wahutu na Watutsi wa Kigoma, Burundi na Rwanda sio moja tena. Wanyasa wa Ruvuma, Malawi na Msumbiji sasa ni paka na panya. Hata kama usemi wao ni mmoja. Hata Wamasai wa Kenya na Arusha, Wahaya wa Uganda na Kagera sio wamoja tena kwa sababu ya mipaka ya kihuni. Afrika tulikuwa na tawala za kifalme na kichifu. Wakazivuruga na kutuletea demokrasia uchwara. Demokrasia ya wenye nacho kuendelea kula na wasio nacho kuendelea kuliwa. Huko kwao wakaendeleza tawala za kichifu. Uingereza bado wako chini ya tawala za kifalme. Uholanzi bado wako chini ya tawala za kifalme na zinakwenda vizuri. Sisi tawala zetu zikasambaratishwa ili kutumaliza nguvu. Tulivyopata uhuru wa kishenzi Nyerere. Akaingizwa mkenge kufuta tawala zote za kichifu nchini. Lengo ni kutumaliza nguvu. Kila Afrika tukijaribu kuinuka wanatupiga rungu kichwani. Wametuletea ukimwi ukaua nguvu kazi. Kila familia ni muhanga wa ukimwi. Halafu wanadai eti wanakuja kuudhibiti, hii haingii akilini. Hapa napo kuna biashara tunapigwa. Kuendelea kusema kwamba ukimwi ni hasira ya Mungu ni ujinga. Matabibu wa jadi tunawaita wachawi na wakati wanaweza kutibu ukimwi. Dr. Riziki Mkalimalela anasema waganga wa jadi si wachawi. Ni watu wenye akili ya kujua nguvu ya mizizi. Nguvu ya kujua majani ya miti. Akili ya kujua nguvu ya manyoya ya bundi. Nguvu ya kaka kuona. Nguvu ya meno ya tembo. Nguvu ya hirizi ya simba tuwaheshimu tuwatumie. Hebu cheki hii kwa mfano. Simba kabla hajafa kuna kitu kama goroli huwa anatema na waganga hukichukua. Na kisha kwenda kukitumia kutenda miujiza. Hicho kidude ndiyo humpa simba ujasiri.
ukikimeza unakuwa jasiri kama simba wajanja wanavimeza. Ndio maana kuna mtu ukikutana naye unaisha kubabaika. Au ukiambiwa unaitwa na fulani unakosa amani hata kama hana ubaya na wewe. Siri ni hicho kigoroli. Wanavimeza wazungu yahe. Hivi umeshajiuliza kwa nini wazungu wana vibali vya kuwinda? Unadhani wanatafuta nyama? Thubutu, siri wanaijua. Au hizi pembe za ndovu hizi unadhani kazi yake ni nini? Katika wanyama kuna nguvu ya heka, karibu na Dr. Riziki Mkalimalela akupe shule. Prince Katega wa pili anakuambia waganga wetu wa jadi au waganga wa kienyeji kama unavyoita sio wachawi. Mchawi ni mzungu aliyetengeneza ukimwi na kurudi kuudhibiti kwa malipo ya dola na shilingi. Mchawi anayekulimisha usiku na asubuhi kukurudisha nyumbani sio mbaya kama mzungu. Aliwachukua babu zako na kwenda kuwalimisha huku kwao bila kuwarudisha mpaka leo. Kula chuma hicho. Dr. Riziki anasema, turudi kwenye dawa zetu za asili. Mzungu hawezi kukuletea dawa upone afunge viwanda vyake vya dawa. Ile ni biashara tu tena kubwa. Walituhamasisha tukate miti yetu ya asili na tukapanda miti yao ili tukose dawa. Leo tunaagiza dawa nje na wakati dawa zote zilikuwa kwenye miti yetu ya asili. Hivi, hawa wazungu wanaotuuzia dawa wana miti ya dawa? Wana mlonge? Je, wana aloe vera hawa? Je, wana mwarubaini kama sio wametuibia kwetu? Wametuharibia elimu yetu ya asili na kutuletea elimu ya vieti. Elimu inayomweka mtu miaka mingi darasani. Na kisha kurudi mtaani amepoteza dira kabisa, anasema mzee Kishimba. Sisi tulikuwa na elimu ya maarifa. Ndio maana tukavumbua moto bila kukaa darasani. Tukavumbua kufua chuma bila kufungiwa darasani kwa miaka 15. Tulivumbua karatasi bila kukaa darasani miaka 15. Elimu tulionayo haituwezeshi kutatua matatizo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii wala kiroho. Sasa tunarudije kwenye chati? Haya ni mambo 9 kutoka kwa Dr. Riziki Mkalimalela. Jambo la kwanza. Anza kuwatambua na kuwaenzi mizimu ya ukoo wako. Uliza majina yao uwajue, upate hata kuwataja mara kwa mara hasa katika sala zako. 2. Tambua umuhimu wa mimea na wanyama katika matibabu. Chakula na kinywaji. Kula chakula kama dawa na si kula dawa kama chakula. 3. Tambua umuhimu wa maji, mafuta, mawe, madini na vito kwa mionzi yake mbalimbali ya mawasiliano yake. 4. Tambua umuhimu wa wanyama, ndege, wadudu na samaki na jamii yote ya nyoka na wote watambao. Na uwe na mahusiano mazuri nao. 5. Tambua maana na umuhimu wa rangi 7. Alama na maumbo mbalimbali ili uwe na mahusiano sahihi navyo, kwani Mungu alivyoweka vyote ili vitufae. 6. Washa mshumaa wakati wa ibada ama maombi ili ufaidi nguvu nishati chanya ya nta inayowaka. Fukiza ubani na uvumba kila usalipo. Hata Yesu alipelekewa ubani mara tu alipozaliwa. Na alipokwenda kutiwa wakfu hekaluni. 7. Anza kuhoji kila jambo unaloambiwa hasa likiwa linagusa maisha yako. Acha kupokea kila uambiwalo kuwa ni la kweli. Lazima tuulize maswali na kuhoji majibu. Hiyo ndiyo namna nzuri ya kufikiri. Nimalizie makala hii kwa kukujulisha nyadhifa alizonazo huyo Dr. Riziki Mkalimalela. 1. Dr. Riziki Mkalimalela ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Yani ni mganga wa jadi. 2.
Dr. Riziki Mkalimalela ni mshauri mkuu wa chama cha waganga taifa la Kenya. Tatu, Dr. Riziki Mkalimalela ni mwenyekiti wa umoja wa waganga watafiti wa magonjwa sugu kwa tiba asili ya Afrika Mashariki, yani UMAWATI. Sasa basi, kumpata mpigie kwa namba zake. Anza na alama kujumlisha 255 748 30 6060. Cheers. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujione maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shiriki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuingarisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali, na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbu vya kishotwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela, hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766400056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.